Ushawahi kuwa na kesi shuleni, ulikuwa na utovu wa nidhamu, kisha ukaitwa kwa indiscipline committee, au unaweza kuwa umeitwa na mwalimu mkuu. Kufika pale, jambo la kwanza unaambiwa makosa ambayo ulifanya. Na mimi huona jambo hili sana. Ukiambiwa jambo ambalo ulifanya, wanafunzi wengi wanakana. Oh, unakana, sikufanya hivi, sikufanya vile. Na wakati wote kumbuka ukiitwa. Iwapo hakuna ithibati tayari, wanajua maswali ambayo watakuuliza kuhakikisha kuwa utakubali lile jambo ambalo umefanya. Au pia wanaweza kuwa kuna mwanafunzi ambaye amemwambia yale yote yalitendeka. Si mwanafunzi mmoja, unaweza kuwa wawili au zaidi. Wamekuita tu kukuhukumu na kukwambia makosa yako ili wakuchukulie hatua. Kwa hivyo huwezi ukajua wakati wote kama mwanafunzi ameitwa kusuluhisha kesi au kuambiwa utovu wa nidhamu ambao walihusika nao. Kunakuwa kuna ithibati. Wakati wote kuna ithibati. Iwapo hakuna ithibati, kumbuka indiscipline committee wakati wote inajua imefanya kesi nyingi mno. Kwa hivyo inajua namna ambavyo ni mwenyewe itakupima kukuika. Pale uweze kusema yale ambayo yalitendeka. Kuna wale wanakataa, wanakataa, wanakataa kabisa, wanaambiwa kuna pale kuna ithibati. Kisha labda mzazi ataalikwa ili aweze kuzungumza nawe. Lakini inatokea nadra sana. Wakati wote ukiitwa kuna ithibati. Mimi nakwambia ukishaitwa, tayari kuna ithibati ya makosa ambayo umefanya. Fulani alikuwa anataka kuzungumzia wakati umeitwa. Je, useme ukweli yale mambo ambayo yalitokea, ukatae kuwa taukua sehemu ile hata ujue nini kinazungumziwa, au uunde uongo na kusema pale mbele ya kamati? Je, kuna wakati ulishawahi kusema ukweli ukiwa mwanafunzi na ukweli ule ukakutia katika matata? Nishaona wakati mmoja mwanafunzi anaitwa, anaulizwa yale yalitendeka, na mwanafunzi huyu ana rusafi, anazungumza yote yale yalitendeka moja kwa moja. Wakati mwingi pia anaambiwa yaandike na anayeandika. Akiandika tu, anaambiwa chukua virago vyako na ondoka nenda nyumbani. Wana mzazi anapigiwa simu, anakuja kumchukua. Wakati nilikuwa mwanafunzi, kuna mwanafunzi ambaye alisema yote ambayo yalitendeka kwa sababu alihusika katika utovu wa nidhamu. Akaeleza yale yote yalitendeka, akaeleza pia alikuwa na kina nani. Kwa hivyo ilibati tayari iko na ameeleza ukweli moja kwa moja wakati ameulizwa na mwalimu mkuu. Kisha badala ya kukosolewa, wakati unafikiria kukuwa na mambo haya ya ushauri na saha, badala ya pia kupewa ushauri na saha, moja kwa moja akaambiwa chukua virago vyako nenda nyumbani. Siku hizi wanafunzi wengi waambiwa chukua virago nenda nyumbani, mzazi labda anapigiwa anaambiwa aje shule. Lakini wakati huo ilikuwa hivyo. Sasa sisi kama wanafunzi tulikuwa tunajiuliza, je, ilikuwa bora huyo mwanafunzi kusema kweli? Kwa sababu alisema kweli na katumwa nyumbani. Na kuna wengine walikataa kuwa hawakufanya mambo hayo na bado wakatumwa nyumbani. Je, ukweli unatakikana katika kusuluhisha kesi? Au wakati wote mwalimu mkuu anakuingiza katika sehemu ambapo anakurai useme ukweli, lakini anatumia ukweli ule kukuhukumu wewe? Anatumia ukweli ule labda kukupiganisha na wanafunzi wenzako, sijui. Mambo hayo umeyaona ama ni mimi tu nayazungumzia? Labda sijui, ukiwa shuleni niulize. Ulisema ukweli kisha baadaye ukahukumiwa? Ulisema ukweli ukatumwa nyumbani? Mahali ambapo ulikuwa unasoma, ulisema ukweli kisha ukasamehewa? Au ilikuwa vipi? Asa nataka kujua katika shule ya sekondari. Niambie kwenye maoni. Ni haya yalitokea katika shule ambayo ulisomea au hayajawahi kutokea? Mambo haya yanatokea katika shule za leo au la? Niambie, niambie. Nataka kujua.